Rich Plumbing. Hapa tumekuja awamu ya pili, mwanzo tuliwaletea awamu wa kwanza tukiseti chini. Sasa ni wakati wa jamvi. Na bomba zetu ndo kama unavyoziona. Hapa kwa ajili ya washbasin. Na bomba yetu nchi nne ni kwa ajili ya toilet. Na kazi zetu ni za kisasa. Jengo kubwa unaloliona tumelifanyia plumber lote. Na kama unavyoona hakuna bomba hata moja inaonekana nje. Kwa ni kazi ya kisasa. Unaweza kutuona Rich Plumbing YouTube, Facebook. Ndio tunazotumia sana. Au namba zetu 0656 97 6679. Karibu ofisi ipo Goba mpakani. Naweza kapita Madale mwisho, na hapa ni Madale mwisho tulipo. Site tuna site kama 4 zinafuatana hapa. Kwa ni sehemu ambao tuna kazi zinazoeleweka.